Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna kutengeneza barafu za maziwa zenye rangi rangi tofauti. Hapo ninatumia maziwa ya freshi lita 2, nitachemsha vizuri kama mnavyoona hapo. Alafu nitatumia corn flour kijiko kimoja cha chakula, nitaweka na maji ya kawaida. Nitachanganya ile corn flour kwenye maji ya baridi pembeni, kwa sababu kuchanganya direct huko ita kama inafunga. Kwa hiyo tuchanganye pembeni na futa imwagie kwenye ile maziwa ambayo yanachemka. Hii itasaidia kufanya maziwa kuwa mazito. Alafu utaendelea kuacha maziwa endelee kuchemka. Alafu nitaongezea kikombe kimoja cha maziwa ya unga. Nitaweka na ladha ama harufu ya strawberry, unaweza ukatumia hata vanilla ama ya banana kama unayo, yote ambayo unayo. Alafu nitachukua sukari, vikombe viwili vya sukari, utaonja kama imepelea unaweza ukaongezea, kama pia inatosha unaweza ukaachia hapo hapo. Utaendelea kuchanganya vizuri huku maziwa yanaendelea kuchemka na yanaendelea kukaza. Ukishaona maziwa sasa yamekaza vizuri vile, utayaacha, utazima jiko, utaacha yapoe kidogo. Baadaye utaweka sasa kwenye vibakuli, inategemea na rangi ngapi unataka uwe nazo. Kama ni 2 utaweka kwenye vibakuli viwili tofauti, utayagawa yani. Kama ni 4 utaweka kwenye vibakuli vinne tofauti, ili uweze kupata hizo rangi tofauti tofauti. Baada hapo sasa utachukua rangi zako, hizi ni food colors tu za kawaida, zile za keki, za kuwekea kwenye ubuyu, unaweka sasa. Hapo nimeanza na ya pinki, nimeweka hapo mwanzo. Alafu nitaweka nyekundu. Nitaweka na blue pamoja na orange. Baada hapo sasa nitachukua hivyo vibakuli, nitavika kwenye friji. Nitaweka kwenye friji ama kwenye freezer kwa muda mchache tu, inasaidia iendelee kuwa nzito ama kukaza zaidi, ili ukiweka kwenye karatasi zisiingiliane rangi. Baada ya lisali moja kama mnavyoona hapo, sasa imekuwa nzito kama hivyo. Umeona? Nitachukua sasa vile karatasi vya ice cream. Unaweza ukatumia hata vile vikopo, vikaratasi vyovyote vile ambavyo unavyo hapo. Alafu nitachukua hiyo funnel hiyo kama mnavyoona hapo, ndio nitapitishia hivyo, kwa sababu nani hii mchanganyiko ni mzito sana. Kwa nitapitishia hapo kama mnavyoona hapo, nitaanza kuweka hiyo ya pink kidogo, unaweka tu kidogo, unaweka na nyingine tena kidogo. Hivyo huku unapandisha mfuko kwa chini kama mnavyoona hapo, nashikilia vizuri, unaweka tena rangi nyingine, alafu unafunga. Kama unataka 3, unataka 2, vyovyote vile, hata kama unataka 1 hamna shida. Baada hapo, kama una vikopo pia unaweza ukatumia pia vikopo, ukaweka hivyo hivyo rangi ukachanganyia, ama ukaweka rangi 2 ama ukaweka rangi 1, vyovyote vile ambavyo unavyopenda. Baada hapo utaweka vijiti juu ya hivyo vikopo vyako. Hivi ni vijiti unaweza ukavipata kwenye maduka ya vyombo, vinakuja kama 50 nadhani kwa 1000. Baada hapo utaweka hizi barafu kwenye freezer kwa muda wa masaa 8 ama usiku kucha. Baada ya masaa 8 ama usiku kucha ndio utazikuta ziko hivyo, zitakuwa zimeganda vizuri, zitakuwa laini vizuri,
Kama mnavyoona hapo, rangi hazijaingiliana, hazijachanganyana, zimetengana vizuri. Kama hujanifollow Instagram, usisahau kunifollow @kamale. Pia kama hujasubscribe katika hii channel, tafadhali na kuomba usubscribe. Pia kama umependa video hii na unapenda kwamba niendelee kutengeneza videos kama hizi, usisahau like video hii, usisahau pia kubonyeza kengele pembeni ya subscribe button, itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos. Kama kawaida tena tutakutana tena wiki ijayo. Bye.